مسیح معنی. Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu tukupashe taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti. Mimi ni Mwanahamisi Hamadi na haya ndiyo yaliyomo. Wabunge waibua maswali kuhusu matumizi ya ukarabati wa Gachagua uliogharimu shilingi milioni 400. Kenya kuharamika kwa shilingi 500 na zaidi kwa makosa ya vyeti vya kuzaliwa na hata vya kifo. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Rais Ruto alakiwa kwa shangwe kondele huku akimsuta aliyekuwa naibu wake kwa kuendeleza ukabila. Mbu ni kama nzi kwa nyumba usiku na mchana, mbu ni kama nzi. Na familia eneo la Changamwe zaishi kwenye hatari baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji taka. Na asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili, Yula Nzale. Na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali yake haitaruhusu siasa za ukabila na migawanyiko kuendelezwa humu nchini. Rais Ruto aliyekuwa akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara mjini Kisumu alisema kwamba yeyote atakayeshiriki siasa za ukabila hana nafasi katika serikali yake. Na kama Stephen Leto anavyotuarifu, rais alilakiwa kwa vifijo na nderemo kwenye ziara hiyo jijini Kisumu. Hapa ni Kondele, kaunti ya Kisumu. Wenyeji wa Kisumu wakijitokeza kwa wingi kumlaki Rais William Ruto, utadhani ni kampeni za uchaguzi. Kondele hoye! Amoso uchadhurua! Maafisa wa usalama wakiwa na wakati mgumu kulinda gari rasmi la rais, huku wenyeji wa Kondele wakionekana kupapasa na kukumbatia gari la Rais William Ruto, huku vifijo za chungwa zikitawala anga. Akiwa ameandamana na kaimu kinara wa ODM Profesa Peter Anyang' Nyong'o na mwenyekiti wa kitaifa wa ODM Gladys Wanga. Mimi nilisimama hapa Kondele, nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwaonya viongozi serikalini dhidi ya siasa za ukabila, huku akionekana kumsuta aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua aliyefanya mkutano wa hadhara uwanjani Ihura, kaunti ya Murang'a. Ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko, waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Ruto aliyeonekana kujawa na furaha mpwito mpwito Kondele amesema serikali yake inazidi kunoa makali yake kuhakikisha kuwa imezoa ushindi wa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa mataifa ya bara Afrika AUC. Si tulikubaliana kwamba tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Tunakukaribisha urudi tena na tena na uunganishe Kenya. Usiogope na usitishwe, unganisha Kenya nzima na mbele iko sawa. Mapokezi ya Rais Ruto Kondele kaunti ya Kisumu yamezua mchecheto mkali wa kisiasa, haswa baada ya ndoa ya Ruto na Gachagua kutibuka ghafla. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo tunaarifiwa kwamba sasa itamgharimu Mkenya shilingi 1000 kurekebisha makosa yote kwenye cheti cha kuzaliwa au kile cha kifo. Pia itakugharimu wewe mpiga kura shilingi 500 kufanya usajili wa vyeti kwa kuchelewa. Haya ni miongoni mwa malipo mapya yaliyoidhinishwa na serikali kama anavyotueleza mwanahabari wetu kama Umwangi. Malipo hayo mapya yaliyokuwa yamechapishwa kwa mara ya kwanza Novemba 7 mwaka jana na kusimamishwa na mahakama kuu siku mbili baadaye sasa yameidhinishwa. Wakenya wanatarajiwa kulipa zaidi ili kupata vyeti tofauti kutoka kwa serikali. Ili kupata cheti cha kuzaliwa au cha kifo itabidi Mkenya kulipa shilingi 200 kutoka shilingi 50 huku usajili uliochelewa wa vyeti hivyo viwili ukigharimu shilingi 500, shilingi 350 zaidi ya awali. Mkenya atakayepoteza vyeti hivi atalazimika kulipa shilingi 1000 kupata kingine. Si hayo tu, kuondoa makosa kwenye cheti rasmi kitagharimu shilingi 1000. Usajili wa mtoto kuzaliwa au kifo cha Mkenya ugenini utagharimu wa Kenya walioko katika mataifa hayo dola 150 za Marekani. Malipo haya yanafuatia yale ya kupata vyeti vya usafiri huku serikali ikiendelea kujitokeza na njia tofauti za kutafuta fedha. Mabadiliko hayo yalianza kutekelezwa Oktoba mosi. Kama Umwangi, runinga ya Citizen. Na tukiangazia mingine ni kwamba familia moja eneo la Tinganga kaunti ya Kiambu inaishi kwa hofu kufuatia jaribio la kunyakua ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 200. Josephat Njoroge na familia yake wanadai kuhangaishwa na maafisa wa upelelezi na wale wa tume ya ardhi waliotaka wajiwasilishe kuandikisha taarifa. Njoroge anadai kwamba anastakabadhi halisi alizorithi kutoka kwa babake kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge. Nyumbani kwa Josephat Njoroge eneo la Tinganga, yeye na jamaa zake wanafanya usafi karibu na kaburi la marehemu babake Mwangi Mbodhu. Ila sasa wana hofu kubwa. Familia hii inadai njama ya kunyakuliwa kwa ardhi ambayo marehemu Mbodhu alinunua miaka 51 zilizopita. Familia inasema maafisa wa upelelezi na wale wa tume ya ardhi wamekuwa wakiwatembelea na kuwataka kufika kwa ofisi zao. Tunataka kunyang'anywa na serikali, na tukisema serikali ni ya kwamba wale watu wanatumia nguvu ya serikali, wanatumia DCI kama ofisi. Tumeambiwa wale watu DCI wanakujanga kuangalia beacons, ni kama wanafanya kazi kwa survey ama kwa lands. Wanadai kwa miezi miwili wamekuwa wakihangaishwa na watu walio na ushawishi mkubwa serikalini licha ya kuwa na stakabadhi za umiliki wa ardhi hiyo. La kushangaza ni kuwa idara mbili za serikali zimechukua ardhi kutoka kwao na kuwalipa fidia. Government has taken 11 acres for land for road development. Expansion of the road Kiambu Rioki Giawa Road, and we were paid. Familia inasema kumekuwa na visa vya uvamizi ndani ya shamba lao la kahawa ambapo mashine moja iliharibiwa. We are raising a cry because this thing is happening. People are being threatened. People are being abducted. This is the thing that is being done today. And what people are saying, every time it happened, it is a DCI. I'm here to confirm. We have been summoned more than twice or thrice to DCI. Sa sisi tunaomba tupewe ulinzi ya kutosha kutoka kwa serikali yetu, sababu serikali yetu iko na uwezo wa kufanya hivyo, sababu sisi ni wananchi wa nchi hii. Tume ya ardhi imedhibitisha kumwagiza Njoroge kufika mbele yake ili kutoa maelezo kuhusu umiliki wa ardhi hiyo. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Wabunge sasa wameibua maswali kuhusu matumizi ya shilingi milioni 400 yaliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa ukarabati wa nyumba naibu rais mtaani Karen na Mombasa pamoja na afisi yake. Katika kikao cha kamati ya usalama bungeni, wabunge walisema huenda gharama ukarabati wa sehemu ya mankuli, vyoo na hata ununuzi wa vifaa vya upambe ikapita gharama ya ujenzi wa majumba hayo kwa jumla. Emmanuel Top anatupasha mengi.
Japo aliondolewa afisini kupitia kwa mchakato ulioanza bungeni, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua bado anaandamwa na maswali chungu nzima kuhusu matumizi ya afisi yake katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024 alipokuwa uongozini. Wafanyakazi wa afisi hiyo wakieleza kamati ya bunge ya usalama na usimamizi wa kitaifa kwamba afisi hiyo ya Gachagua ilitumia shilingi milioni 400 kwa ukarabati wa afisi yake ya Harambee Annex, makao rasmi ya Karen na makao ya Mombasa. And I could highlight maybe some of the things that are yet to be done. In Harambee Annex, we have the renovation of 12 washrooms. We have the redesigning and the furnishing of the 7th floor auditorium. Kamati hiyo ikijulishwa kwamba shilingi milioni 100 zilitumika kukarabati orofa ya 6 ya afisi ya Annex, kutengeneza lifti, kurekebisha jumba la mankuli na kadhalika. Gharama nzima ikiwa zaidi ya shilingi milioni 450. But we're being told when that boat was constructed, it was roughly about 600 million, not far from the price you had quoted in doing minor renovations and refurbishment. Kadhalika, Gachagua alitumia shilingi milioni 250 kukarabati makao rasmi ya naibu rais alikokuwa na hudumu kwa miaka miwili kabla ya kutimuliwa. Ripoti iliyofikishwa bungeni ikisema fedha hizo zilitumika kutengeneza ukumbi wa mikutano ya baraza la mawaziri, kutengeneza jumba la mankuli, vyumba viwili vya vyoo na kununua viti. Ukarabati wote ukitarajiwa kutumia shilingi milioni 550. Makao ya naibu rais ya Mombasa pia litumia shilingi milioni 50 kupaka rangi, kuweka kiyoyozi cha kupunga unyunyu, kubadilisha nyaya za stima na kujenga kidimbwi cha kuogelea na kubarizi. Haya najiri huku maafisa waliohudumu kwenye afisi hiyo na Gachagua wakiambiwa wafunganye virago, wakielezwa kwamba muda wao wa kuhudumu likamilika bosi wao alipofurushwa. They are contracts were tied to the tenure of the principal as it were then. Emmanuel Toru, Ninga Citizen, Nairobi. Na tukiangazia mengine ni kwamba wafanyikazi wa zamani wa NHIF watajua hatima yao kwenye mamlaka mpya ya SHA katika muda wa miezi 6 ijayo. Kwa mujibu wa kaimu afisa mkuu wa mamlaka hiyo, wafanyikazi ambao kandarasi yao iliisha juma lililopita watafanya kazi na SHA kwa miezi 6 ijayo ili waweze kujipanga ipasavyo. Haya najiri huku SHA ikisema wagonjwa wataweza kupata huduma za afya ya msingi katika hospitali za ngazi ya 4 zilizochaguliwa katika maeneo tofauti humu nchini. Initially, we had challenges in offering primary health because of the limited number of facilities under level 2 and 3. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health facility services. This has eased the pressure that was on the ground, and we are happy that many members of the public are now able to access primary health care services. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutoe nafasi kwa matangazo upande wa pili, lakini usende mbali, kwani taarifa zaidi ni muda usiokuwa mrefu. Na asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba wakazi wa Hamisi eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wanaishi kwenye hatari ya maradhi kutokana na majitaka yaliyojaa kwenye nyumba zao. Miongoni mwa walioathirika ni wazee wawili ambao kwa mwezi mmoja sasa wamelazimika kuvumilia harufu mbaya na kuzingirwa na mbu. Francis Mtalaki alizuru mtaa huo na kutuandalia taarifa inayofuata sasa. Mzee Gibson Kimiru anataabika kutoka nje. Majitaka yamezingira makazi yake kila kona. Mawe haya yakiwa ndio tegemeo kwa kila mgeni atakayemtembelea, ikiwemo sisi tulipoamua kuingia ndani kujionia hali. Imetusumbua sana madamu, hatulali. Huwezi kutoka nje, huwezi kula, ni harufu. Choo zote zinavuja kwa juu, na choo hata ndani ya nyumba hatuendi choo kwa sababu choo zimejaa. Tuenda kwa majirani walio mbali. Majitaka yamebadili rangi nyeusi. Harufu na uvundo ulioko hapa umekuwa kero, na sasa wapo katika hatari ya kuugua maradhi kutokana na mbu
huku wakihofia mchipuko wa magonjwa. Mbu ni kama nzi. Kwa nyumba usiku na mchana, mbu ni kama nzi. Juzi imenyesha tu mvua kidogo sana, kwa chozi kawa simeanza kufurika, sinataka kujaa kwa nyumba. Katika boma hili anaishi mzee wa miaka 92, amekwama hapa kwa zaidi ya mwezi mmoja, na hii leo kulingana na majirani, ameepuka kifo katika tundu la sindano. Akipiga nduru kwa nyumba, njoni mnisaidie. Sasa mimi sikuwa naelewa, labda anaambia wajukuu wake. Kumbe hakuna mtu kwa nyumba, huyo nyanya alikuwa peke yake. Mimi kukimbia pale, nyanya alikuwa makisha gazi na imemshinda kuzima. Tatizo hili linasemekana kuchangiwa na kuziba kwa bomba la maji taka. Wakazi wamedai kuripoti mahangaiko haya kwa serikali ya kaunti, ila hadi sasa hakuna suluhu. Atikijaribu kuwaeleza, hata tumeeleza watu wa switch, tumeeleza wa MCA, tukaeleza watu wa MP, lakini bado shida iko pale pale. Wote tumewaita mpaka watu wa kaunti, wanakuja wanaangalia, wanapika picha, but wanaenda, hakuna usaidizi wote wanafanya kwetu. Francis Mtlaki, Ringa Citizen, Mombasa. Na tukiangazia mengine ni kwamba chama cha watengenezaji bidhaa nchini kinasema kwamba Kenya hupoteza shilingi bilioni 3 kupitia ufisadi kila siku. Chama hicho kinasema pesa hizo badala yake zingetumika kukuza sekta hiyo. Kwenye vikao kuhusu mapendekezo ya ushuru zaidi katika jumba la mikutano la KICC, Wakenya waliofika walipinga nyongeza ya ushuru. However, if I have to use the finance minister word, Mr. Badi, saying 2 billion are lost every day, and we believe is 3 billion, with especially housing levy and slowly SHIF coming in, do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes. So as a member of parliament, I think we should be working on savings and on these leakages, because that will save everybody. And it is then seen that Parliament is performing. So I think that is what it would like to say. And we would like to say that this bill has good, bad, and the ugly. There is a movie called Good, Bad, and Ugly. Na kwingineko tunaarifiwa kwamba Michael Ochieng kutoka Kisumu ndiye mshindi wa hivi punde katika mchezo wa Shabiki Super Jackpot kwa kujishindia zaidi ya shilingi 100,000 baada ya kutabiri mechi 13 kati ya 15 kwa usahihi. Ochieng mwenye umri wa miaka 28 anasema atatumia pesa hizo kupanua biashara yake ya kuchomelea vyuma huko Kisumu. Ochieng anawahimiza Wakenya zaidi kuendelea kushiriki katika mchezo wa Shabiki Super Jackpot. Wachezaji wanawania nafasi ya kujishindia zawadi kupitia shindano hilo. Kufikia sasa, zawadi kuu ya jackpot ni zaidi ya shilingi milioni 15. Kucheza Shabiki Super Jackpot, nikajaribu kumanage kupata 151,821 shillings. Hii pesa itanisaidia sana. Tajaribu kufungua naye biashara ya duka. Niko sawa. Sikukuwa na hiyo pesa na sasa niko nayo. Sasa niko na furaha. Na kwingineko ni kwamba Sambaza Furaha na Safaricom kwa siku ya pili wiki hii imeendelea na msafara wake katika eneo la Magharibi. Hii leo ilikuwa fursa kwa wakazi wa maeneo ya Bungoma mjini, Mumias, Kakamega na Kakamega kupokea zawadi kutoka Safaricom. Ben Kirui anatupasha mengi yaliyojiri kwenye msafara huo. Hivi ndivyo ilivyomaanisha kwa Bernard Manyuru, mkazi wa Bungoma, kwa mmoja kati ya mashabiki waliojishindia tuzo Kochokocho, akipokea mbuzi kupitia kwa msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom ukianzia eneo la Manyanja, kaunti ya Bungoma. Zawadi za kuku zinazothaminiwa sana katika maeneo haya zilikuwa kwa wingi. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo mdundo, nikasema acha tu pia mimi nifuate. Alafu nikakuja, kumbe nilikuwa na bahati. Msafara huo kwa ushirikiano na vituo vya Royal Media Services ulifika maeneo ya Bungoma mjini, Manyanja, Harambee,
Mumias na Kakamega. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza *334# na hapo waweze kuweka pesa yao, hapo itakuwa iko salama. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom. And the better services that they would like to get from our services, our platform. Jumatano itakuwa ni zamu ya wakazi wa Yala, Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na hatimaye Bondo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, kutoka county ya Kakamega. Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba mkurugenzi wa ligi kuu ya mpira wa kikapu Michael Finlay amepongeza ligi ya mpira huo barani Afrika na nchini Kenya kwa kuinua mchezo huo barani. Aidha ameisifu timu ya Nairobi City Thunders kwa msururu wa matokeo bora. Derek Odhiambo ana maelezo zaidi. Mkurugenzi wa ligi kuu ya mpira wa kikapu NBA Michael Finlay ameipongeza shirikisho la mpira wa kikapu nchini kwa maandalizi ya mashindano ya kufuzu kwa ligi kuu ya mchezo huo barani Afrika BAL yatakayohusisha timu mbalimbali katika zoni ya mashariki ya bara hili. The league here, Kenya Basketball Federation has done a great job of keeping the league going here and being a very popular league. But what the Nairobi City Thunder did is they came in and took everything sort of to another level in terms of management, making sure the players felt like professionals, they were insured, and they ran the club like a professional club. Finlay hakuchelewa kuipongeza timu ya Nairobi City Thunders, ambayo itakuwa timu ya pekee nchini Kenya kushiriki mashindano hayo. Chairman Otula, the federation, on the other day saying that Nairobi City Thunder has ignited a fire in you know, under basketball in the country, and I've seen that it's changed. And so excited about them as a team, excited about other teams seeing how a team should be run. Aidha alisema kuwa NBA ina mpango wa kujenga viwanja vya mchezo huo katika maeneo mbalimbali nchini. We will, as we go along, we will announce where the others are. We're talking to government about places to build courts. We got some commitments there. So it'll be across, though. It won't be just in Nairobi. Mchuano huo ambao utafanyika katika uwanja wa Kasarani na ule wa Nyayo utang'oa nanga tarehe 28 Novemba na kukamilika tarehe 3 mwezi ujao. Derek Odhiambo, Runinga ya Citizen, Nairobi. Na mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema asante kwa kutumia muda wako kutizama taarifa zetu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, tukutane kesho kwenye jukwaa la afya tukiwa tunaangazia haki za walemavu. Hadi hapo kesho, kwaheri.